Ni mizizi ya habari na shukran sana kwa kuendelea kukaa nasi. Karibu tuendelee na taarifa zetu. Serikali ya Kenya na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimeandaa zoezi la uhamasishaji kwa wakazi kabla ya kuthibitisha upya mpaka baina ya nchi hizo mbili. Zoezi hili litahusisha kuanzishwa kwa nguzo mpya kwa kubadilisha zilizoharibika na kuandaa mkataba mpya utakaotumika kwa niaba ya mkataba wa enzi za ukoloni. Frida Mapenzi na taarifa kamili. Serikali ya Kenya na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinafanya vikao vya uhamasishaji kwa wananchi huku nchi hizo mbili zikianza zoezi la uthibitisho wa mipaka yao ili kuhakikisha kuwa mpaka unawekwa alama. Wakati wa kongamano la ushiriki wa umma katika eneo la Mausa, kaunti ndogo ya Narok Kusini, kamishna wa kaunti ya Narok Evans Achoki alisema madhumuni ya uthibitishaji upya wa mipaka ni kuhakikisha kwamba unaonekana wazi. Leo tumekuja hapa kuwatangazia ya kwamba tumeanza kupima mpaka wa Kenya na Tanzania. Vile mjuavyo, Kenya na Tanzania ni majirani mandu. Mkaguzi wa mizani na vipimo katika ofisi ya mipaka ya kimataifa ya Kenya, Joseph Rotich, alisema ushirika wa jamii katika mchakato huo ni muhimu kwani utawasaidia kushuhudia tukio hilo na kuondolea hofu ya kuwa kuna madini ya mercury. Kanya majina ambayo itaandikwa itawekwa kwa map. Kama sasa hapa Mausa. Naibu mkurugenzi katika idara ukaguzi wa mizani na vipimo, Lucy Mburu, alisema kuwa mradi huo unahusisha kuanzishwa kwa nguzo za mipaka zilizoharibiwa, nguzo ambazo hazipo, na uandaaji wa mkataba mpya utakaochukua nafasi ya mkataba wa zamani wa tangu koloni. Kazi yetu imeanzia kule Lake Victoria. Inapitia hapa kwenu. Ikienda mpaka bahari. Ya hidi. Bahari hidi. Huko ndio tutakamilisha mambo ya mpaka. Wakazi hao waliahidi kushiriki katika kufanikisha mchakato huo na kuipongeza serikali kwa kuwapa nafasi ya kushiriki. Frida Mapenzi, KUTV.